as you may see, some of you may think that this is a presidential convoy, but this is not a presidential convoy. Hii ni msafara ya wasi wa boda boda ambao wamelipwa na MP wa Molo anaitwa Kimani, Kuria Kimani. So ukiangalia poa, hawa ni wase wengi sana. You see, msafara ni mrefu and these are so many people. Na hii ndio kitu sisi tunakataa. Na cheki, we don't want these politicians be using taxpayers money to pay our to a boda boda ati ndio wakuje washangilie, wakuje wapatie masifa, wakuje wa glorify huko. We want this money to be channeled into other projects, you know. Hizi pesa zinaweza tumika kujenga mabarabara, zinaweza tumika kumwaga maram kwa barabara, kuinsure watu wako na maji. But now look at this. Eh? This is hii ni nini sasa? You see, ujamaa amelipa jamaa ati wakuje tu wamsifu. Angalia tu msafara, you can't even see the end of it. Unaona tu mwanzo hapa, lakini wamefika paka huko mbali huko hivyo. So guys, what do you think? Do you think this is a good thing? Ama because siku hizi watu wamekuwa janja, we can differentiate between organic turnout na ile watu wamelipwa. Au ukiangalia clearly ni watu wamelipwa. Because ingekuwa organic, at least wangekuwa wamemix. Hawangekuwa watu wa bodaboda peke yake. Ungepata hata kuna watu na personal cars, kungekuwa na watu on foot, nini. But since these are only bodaboda people, hii definitely ni watu wamelipwa. So what do you think guys? Do you think this is a good thing? Ama pia wewe umekujamisha kama venye mimi nijamisha hapa hivi?